BBI Kenya mzima. Tumeshukuru sana wa Kenya. Eti sasa zaidi ya kaunti 27 zimeidhinisha BBI. Na sasa BBI imeidhinishwa kwa makaunti zote 27. Na zaidi na wengine wanaendelea kukuja na kupitisha BBI. Tunashukuru sana kwa sababu ya president wetu na Right Honorable Raila Amolo Odinga na viongozi wote ambao wameshirikiana na BBI, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Weta na viongozi wale wengine na magavana, hata magavana ambao walienda katika vikao vya siku ya leo wakiongozwa na kule Murang'a, Mwangi wa Iria, hata wabunge ambao wameenda katika makaunti, hata hapo nje wamekaa na watu kama Kanini Keka kule Nyeri, na viongozi wote na magavana wote ambao wamehusika kupitisha BBI hii. Tunashukuru sana. Asante sana kwa MCA wetu. Ni kwa sababu sasa pesa itakuja kwa kila ward na mambo itaenda kubadilika. Nataka niwaambie leo vile umeona BBI imepita hizo county. Sasa hii ndio mwanzo wa safari ya our deputy president William Ruto ya kwenda nyumbani Sigoi. Kwa sababu BBI ikipita, basi William Ruto safari ya kwenda nyumbani imefika. Ni kwa sababu amekuwa mtu ya kiburi, mtu asiyeheshimu rais. Sasa Wakenya watakuja kukuonyesha ya kwamba ikiwa huwezi heshimu rais, hata Mungu naye hawezi kukupatia ufalme. Kwa sababu kama huna heshima, hata naye Mungu anajua kwamba huwezi heshimu Mungu kama huwezi heshimu mamlaka iliyoko. Kwa hivyo kwa sababu ya vile ulikuwa umesema uko na pesa, utapeana kaunti zote, sasa umeona ya kwamba huwezi shindana na serikali. Umeona ya kwamba wewe uko peke yako na wale malusas ambao ni watu wa kupenda pesa wamekuzingira. Sasa umeona imewezekani. Hii ni mwanzo tu ya kukuonyesha kwamba referendum inapita. 2022 tunakuweka chini, hutapita na utaangalia uongozi na utakuwa unaona president ya Kenya katika view sasa. Asanteni wa Kenya. Si tuzidi kukaa katika njia moja, tuunge mkono na tunaomba serikali, president wetu, pamoja na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Hizi county zimepitisha BBI. Sasa pesa iletwe mashinani katika zile county. Waongoze katika referendum. Ili pesa zikishuka, ili referendum itapita hizo makaunti zote. Na tutakuwa na ushindi mkubwa. Na tunaamini ya kwamba mambo makubwa inaenda kutendeka. Asanteni sana MCA. Sasa pesa imekuja mashinani. Na nchi yetu sasa inaenda kustawi. Na mambo inaenda kuwa na baraka tele. BBI. Sasa kazi ni kwetu sisi wananchi.